Karibuni sana, hope mko poa, hope mnaendelea vizuri. Guys, nimewaletea hii video ya huyu kijana hapa. Huyu kijana anachapwa vibaya sana, na let me tell you guys, kwa hiyo post, mwenye alipost hiyo video amesema please share widely, at least ifikie mamake ako Saudi Arabia. Akasema kama uko Saudi Arabia, kama uko Saudi, uliachia your mom mtoi side ya Ebu Daras. Please, this is what your kid is going through. Share widely. Yeah. Kasema mtoto wako anaumia sana. And let me tell you guys, this video have been posted 1 hour. And let me tell you guys, imeenda viral. Mtoto anachapwa vibaya sana. Anachapwa, anaonekana anachapwa hapo na mama na shosho. Na pia kuna watoto wengine hapo wanaangalia. Kuna watu wako hapo wanaangalia. So it's really, really sad. So mamake, naomba hii post mshare, just share, tuone kama tutapata mtoto wake. Ebu Daras, mtoto kijana. Yeah, so guys, please kindly share widely. Sikizeni hapa kwa comment section venye watu wanasema kwa hiyo post. Watu wame, yani wako na machungu sana. Just na ukiona watu wanachukua video, ni kusema hii ni kitu imekuwa iki happen. Yeah, so si mara ya kwanza ama si mara ya pili, cause ukiona mtu amefika mahali ya kuchukua video, that means imekuwa iki happen. Sikizeni venye hapa watu wanasema kwa comment section ya hii video. Yeah, and kindly please share this video. Oh my god, in this post, let me tell you guys, oh my god, yani watu wamekuja, like, let me, sikizeni hapa, mmoja hapa amesema, nimekosa neno, Mungu shuka kwa watoi wetu, na sisi pia. Aha, mwingine amesema, my own mom can't do such guy, may God protect our kids. Mwingine amesema, mko na upuzi sana, so what happens if he had stolen something? Aha, mwingine na yeye hapa amesema, this one has made me cry. Ametuma emoji za kuria pale, na pia ameweka heartbroken. Amesema so sad. Mwingine amesema, wazazi wengine siwaelewi, cause that son of mine that lives with my mom, even the neighbors can't shout at him. Kutawaka, and then there is this mother. Oh my god. Mwingine amesema, may God watch over and protect that kid. So painful. Mwingine amesema, you are genuinely want to tell me hakuna mwanaume angesimama aseme huyo mtoto hata chapwa tena. What has the world come to? Oh my god. Amesisitizwa na hicho kitendo, anauliza kwani hakuna mtu anaweza simama aseme huyo mtoto asichapwe. Mwingine amesema, yani huyu ni mtoto wa msichana anachapwa hivyo only because mama yake hayuko. God will punish these people, justice for this kid. Oh my god. Mwingine amesema, oi bona shwari. Mwingine hapa naye amesema, justice for the baby sad. Mwingine amesema, justice for the baby. Mwingine amesema, I can't control my tears, God help that kid. Mwingine amesema sad. Mwingine amesema no, afungwe, justice for the kid. Mwingine amesema, but why? Mwingine hapa ametuma emoji hapo za kustuka, amesema heartbroken, akatuma emoji zingine za kulia hapo, akasema why. Mwingine amesema why now, akatuma emoji za kulia. Mwingine amesema what long did he do, akatuma emoji za hapo za maswali, tell us what this happening to help as seek rescue. Mwingine amesema sasa ametuma emoji za kulia, akasema sasa anacha pia mtoto nini wali, my tears will hurt her day and night, may she never find peace. Mwingine hapo ametuma emoji za mstuko, akasema oh god have mercy. Mwingine amesema oh my god, why do this, it hurts. Mwingine amesema, nimeona kama ni wangu, it hurts. Mwingine amesema sasa mtoto asirekebishwe, huyo amesema mtoto arekebishwe. Mwingine ametuma emoji za kulia hapo, akasema aki hii nayo hapana, wazazi wengine wa. Aha, mwingine amesema hata huyo mwenye hana miguu ashidwe katika jina la Yesu.
too painful. Mwingine akasema kwani amefanya kosa gani, akatuma emoji hapo za kulia. Mwingine amesema aki ma, kama anajua mamake mtoi, please mwambie ma. Na hapo akatuma emoji za kulia. Mwingine akasema okoa huyo mtoi wa mama maumbwa hao. Mwingine amesema woi, na akatuma emoji ya kulia hapo akaita Jehova. Mwingine amesema ashidwe sana pepo. Aha, mwingine amesema harafu Edmund wanaitisha pesa, akatuma emoji za heart broken. Mwingine akasema ako Daras wapi na niko huku pia. Huyo anasema ako Daras pia, na maybe anaweza enda kumuangalia. Akasema justice for the kid, ama mamake hatumi pesa, anajua this parent nowadays ni kama race ndio inafanya watu angalilie watoto. Mungu pigania watoto wetu. Aha, kabisa. Mwingine amesema shows anaweza chapa mtoi hivi kweli, akatuma emoji hapo. Maswali mengi, anajiuliza maswali mengi hapo. Mwingine amesema but hujasema kama amekosa. Aha, mwingine amesema uu Mungu wangu, akatuma emoji hapo za kulia na heartbroken. Mwingine amesema ebu wapi kaidre follow me back for more details. Ha, mwingine amesema what, akatuma emoji za kulia hapo, akasema God be with them. Mwingine amesema it's so painful. Aha, wengine wanatuma emoji hapa za kulia. Mwingine amesema actually na emoji za kulia hapo. Mwingine amesema hey, akatuma emoji za kulia, akasema that woman will know no peace, I swear. Mwingine akasema hata kama ni mtoto amekosa, is this the way ya kudiscipline shuari. Mwingine hapo ametuma emoji za kulia, za kulia, za kulia. Yono, na mwingine hapa anaweza kuwa mtu au amesema hata anaweza kuwa mtu. Mwingine amesema imezidi. Mwingine amecomment hapa for minute, akasema she is not even beating him harshly. Yeah. Mwingine amesema hata achapwi sana. Mwingine amesema let me have self control, ningesema kitu but, akatuma emoji za kulia pale, anaonekana ko heartbroken. Mwingine amesema this break my heart, oh yeah. Ha, mwingine hapa na yeye amesema kwani amefanya nini. Mwingine hapo ametuma emoji za kustuka, akasema kwani huyu mtoto ameua nini, hata kama ni discipline it's too much. Oh my god guys, acheni niwaambie, for me nasema mtoto akue discipline, but hakuna vyenye mtoto anaweza kuwa disciplined in front of other people. Mtoto huitwa, unaona, and sometimes nasemanga hata kiboko sometimes huwa haisaidii, unaona. Ita mtoto mkae na yeye, muongeleshe vizuri, unaona. Lakini pia kuchapa mtoto mbele ya watu sometimes it's not good. Sometimes ni poa unamwita, unaenda unamchapia na hapo ndani, unaona. Lakini si kumchapa ile kichapo ya umbwa kama hao vyenye wanafanya, unaona. So hata kama ni discipline, heli mtu wa discipline mtoto ki, yani kiakili, akitumia akili. So it's really really sad. May God help that kid, may God help our kids. Yeah, kabisa. Na wapenda sana, kindly subscribe to this channel, like, comment and share. At least tuone kama tutapata huyu mama ya huyu mtoto ako Saudi Arabia, kama venye mmesikia.